mavazo. Mavazo gani? Niko na mawazo hapa. Pepo tu kanisumbua kwa mfano. Amzimu mwai. Amzimu gani? Niambie wewe. Wewe niombe kwanza. Mimi nataka nimsaidie kwa hiyo. Sina mie kuomba kufukuza mizimu. Ninajipiga fimbo, mimi nenda kufukuza wewe tena nikuombe. Tena kila siku atakushia kuomba. Baba katika jina la Yesu. Usaidie mtoto, tumbibe mpate. Kama ina familia, visonge. Hey! No! No! Sasa wani yae? Kisha wewe umekimbia nini? Kisha na wewe umekimbia nini sasa? Tena na wewe mtoa basta. Ah, uchapo kwa pata leo sema aibu kwa umekuwa mtoto wa kama umekuwa pata. Nini? Mzimu. Mbona ni mbona ni mbona mzimu mwa kwenda zangu asemi. Ah, sikia mzimu ah. Pona, mimi natoka kule. Wana nikula pesa zangu tena mzimu. Mzimu. Eh, mzimu. Uko serious? Niko serious. Mzimu. Eh. Ama ni wa mzimu? Hapana. Mzimu. Ama kwa mtoto kama kwa mtoto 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 kwa